Ama damu ijatosha kukunyua na Ruto duniani. Hajatosha damu. Alitumaliza Eldoret. Mimi ni mmoja wa kumaliza Eldoret. Mumetuwasia nani? Sasa huyo kijana amekufa hapo. Mama yake amewaswa na nani? Ama baba yake? Akituua ataongoza nani, shaitani? Why people who are protesting? Mtu ako na simu, wewe uko na bunduki. Una msuit, na tena una msuit kwa matako. Sehemu yenye hata iponi haraka. Na una make sure umepiga matako tabala. Baba sahii raia ndio wametoka nje. Na wewe usionge na usisupport pande yote. Tunataka babu remain kama superstar na remain kama hero. Nasema pole kwa familia na jamii yenye walipoteza comrade. Kama ulikuwa kwa maandamano ya jana na umekuwa ukihudhuria maandamano yoyote, hongera kwako. Sababu Kenya ni yetu na ni taifa letu na tunaipenda. Wakati uchumi ya Kenya inaharibika, maisha yetu inaharibika. Na wakati sisi tunaumia, waraia wote wanaumia. Ninajua hapa kwa bunge, nikiangalia kusoto na kulia, kaskazini na magharibi, mnaona DCI wamefungua mapua, wanapumua na sisi hii hewa kidogo. Na tena wananusha na wanang'ang'ania na sisi hii hewa. Wacha niwaambie, hata mkiwa DCI, mkiwa askari, mkiwa wanajeshi, hakuna utamu wa Kenya kama uchumi ni mbaya. Na hakuna utamu wa Kenya kama raia wanaumia. Wewe kwenu nyinyi nyote sio DCI. Maybe ulipata hiyo kazi kama mwenzako mwingine, umempea mapepo ulimi inatoka mate huko nyumbani. Ndio maana muna utu. Why killing people who are protesting? Why killing people who are protesting? Mtu ako na simu. Mtu ako na simu, wewe uko na bunduki. Una msuit, na tena una msuit kwa matako. Sehemu yenye hata iponi haraka. Na una make sure umepiga matako tabala. Na matako wakati inabomoa, matako inabomoa injini. Injini inaanguka huko na warumbili, matako inabaki kama inatebomo. What is that? Sahi, Gen Z ni generation ingine imekuja. Ile ni generation inaitwa apantambua. Ni kukoga na kudonjo. It depends on how they donjo. They go there, alafu wanadonjo. Waligoda gate ya parliament, alafu wakadonjo. Kudonjo kwa kijaluo ni kuingia. Kugoda ni kupiga. You know, tunajua maisha yetu kwa tarini. Tunajua, tunaweza ona jua leo ama tukose kuiona kesho. Lakini ukweli, wenye watabaki nyuma yetu, watabaki na maisha mzuri. Sisi ni wazazi. Sisi ni wa millennium ama 90s, hilo wanano. Lakini kitu yenye inaendelea sasa hii Kenya sio kitu ya kawaida. Inchi gani uchumi inapanda kila siku on daily basis? You cannot talk about that. Mimi kwanza naambia Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, tulishafanya maandamano tukawachia hapo, walifanya venye walifanya, tukanyanyaswa venye ilikuwa, tukanyamaza. Baba sahii raia ndio wametoka nje. Na wewe usionge na usisupport pande yoyote. Tunataka babu remain kama superstar na remain kama hero. Hii maandamano ya jana, Batman ametoka India. Muliona Batman town. Kwa hii maandamano ya jana. Hii maandamano ya jana ndio tuliona mtu mwenye ni bulletproof. Anapigwa risasi mpaka polisi anatoka mbio. Na niliwaambia hii maandamano ya kesho jinsis wanaenda State House. Kumanisha lunch watakula wapi? Lunch watakula wapi? Ya pili. Mimi nasema hivi vijana wenzangu. Baba zetu walishindwa kukomboa hii nchi. Ndio maana nchi inaelekea mahali inaelekea saa hii. Tumeishi kwa giza miaka tangu tupate uhuru miaka 60 mpaka leo. Hatujakuwa na nchi yenye inaitwa self independent country. Nchi yetu imekuwa tunapangiwa vitu na wakoloni wa Amerika, wa Russia, wa China, wa Korea, ndio wanatupangia vitu. Sababu gani? Nchi yetu imeingishwa kwa mambo ya deni. Kenya iko na nchi ya China, iko na nchi ya Korea, iko na nchi ya
Sasa haiwezi ongea na iko na deni ya Amerika. Sasa iko ndani ya mtego yenye Kenya ikiongea, watu wa Amerika wanawaambia tupatieni deni yetu sahi sahi. Hamuna. Uko na deni ya mtu 10,000. Anadanganya watu, ukimkataza unadanganya watu, anakuja nataka pesa yangu sahi. Utamtoa wapi? Hiyo ndio kitu yenye imeshika taifa yetu. 1960, economy ya Kenya ilikuwa watu wa North Korea na South Korea na China walikuwa wanakopa pesa Kenya. Hiyo ilienda wapi? Ya mwisho. Nikimalizia, Simon yu Kanjo. Simon Kanjo, sababu gani? Kanjo, mnaona mpaka ofisi yenu imechomwa. Bado mnakusanya ushuru. Hiyo ushuru mnapeleka wapi? Kanjo, mnaona Sakaja yuko na ofisi saa hii. Na mna pesa yenye mlikusanya jana mlipeleka wapi? Tunataka uchunguzi ifanyike, sababu tunataka kujua juu kutoka jana mpaka leo hizi usiku moja na leo Kanjo kuna katumbo. Kanjo amenona. Ya mwisho, tafadhali polisi, kama kesho vijana watatoka kwa barabara, wacha waingie State House na amani, wakule na amani, watoke. Hapana piga vijana. Alafu taifa ya Kenya na comrade na vijana, hii ni generation ya vijana, muombe Babu Owino mahali yako, sababu kuna DCI wengine inasemekana wanamfuata nyuma. Kama unaenda kushika Babu Owino, vaa mask. Kama unashika Babu Owino, enda kama umevaa mask. Muli abduct Nuru hapa, tuliona kwa video kama Nuru mguu imekaa hivi. Ndio maana ninawaambia, kama mko hapa Jakarane na mnaongea hapa, kuleni DCI yake kubeba matako hivi, imshinde mtu amsaidie kubeba. Kama mpaka leo hizi usiku moja na leo Kanjo kuna katumbo. Kanjo amenona. Ya mwisho, tafadhali polisi, kama kesho vijana watatoka kwa barabara, wacha waingie State House na amani, wakule na amani, watoke. Hapana piga vijana. Alafu taifa ya Kenya na comrade na vijana, hii ni generation ya vijana, muombe Babu Owino mahali yako, sababu kuna DCI wengine inasemekana wanamfuata nyuma. Kama unaenda kushika Babu Owino, vaa mask. Kama unashika Babu Owino, enda kama umevaa mask. Muli abduct Nuru hapa, tuliona kwa video kama Nuru mguu imekaa hivi. Ndio maana ninawaambia, kama mko hapa Jakarane na mnaongea hapa, kuleni DCI yake kubeba matako hivi, imshinde mtu amsaidie kubeba. Kama Nuru Kanga anabeba kama vile.